Na mtazamaji, basi karibu tena kwenye awamu yetu ya pili ya Tamrini. Kasichana Masha ndio jina langu, mwenzangu wa lugha ishara bado tupo naye Ann Wangeshi. Siku ya leo tutataka tuzungumzie swala zima la nafasi zilizopo za ajira kwa vijana, kwa sababu swala zima la ajira ama ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana ndilo lililopelekea sana ama ndilo lilochochea moto zaidi kwenye yale maandamano ambayo yaliweza kushuhudiwa ya vuguvugu la Gen Z. Na siku ya leo tutataka kuelewa tuko ndani. Je, serikali ipo imebuni na nafasi za kutosha za vijana wetu kwa za ajira, kwa wale ambao wamesomea taaluma mbalimbali na hata wale ambao wanatumia talanta zao kuweza kujipatia riziki katika nyanja mbalimbali. Mgeni wangu anayefahamika kama Bwana Evans Ndaru Nthiga ataweza kunisaidia kudadavua swala hilo. Yeye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na pia ni mtaalamu wa kisheria na pia vilevile ni mfanyabiashara. Yeye kama mfanyabiashara, changamoto gani anazopitia pale nje, na je kama katika sekta yake ama ile nafasi yake ya kibiashara wameweza kusaidia vipi vijana, wameweza kushirikiana vipi na vijana na hata serikali kuu ili kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata nafasi za kazi hapa nchini. Karibu sana Bwana Evans. Asante sana. Hebu kwanza jitambulishe ile shughuli ambayo unafanya hasa, maana kitu kisema mfanyabiashara, biashara zipo nyingi. Pengine uweze kutuelezea ndio tujue hata vijana wetu wanaweza kuja kuomba kazi kwako ama ni vipi. Karibu sana. Asante sana kasichana. Kwanza nichukue nafasi hii. Jana ilikuwa siku ya vijana duniani. Niweze kuwaishia wish them a happy International Youth Day. Na niseme ya kwamba jina langu naitwa Evans Ndiga. Mimi nimetoka kwenye nimetoka county ya Embu. Na kama venye kasichana amelezea, tuko hapa kujaribu kuangalia masuala ya vijana na sile nafasi zilizopo kwenye sekta ya kiuchumi. Vile ningesema, mimi sana sana najihusisha na maneno ya telecommunication. Hiyo ndio ile sekta nimefanya kutoka mwaka wa 2016. Na niseme ni sekta yenye iko na nafasi nyingi, kwa sababu sana sana inajihusisha na mambo ya kidigitali. So nafasi sipo. Ile kitu ningesema ni kwamba ni wanalika tunavaa tujitokeze tuweze kupata information ya zile nafasi zenye ziko. Pia hapo mbeleni pia nimeweza kufanya kazi katika mashirika tofauti, na mshowe nilibadizia na shirika la begi ambapo niliweza kupata training kuhusiana na mambo ya kibiashara. Ndiyo ikanipatia ule ujuzi wa kuweza kuanzisha biashara ya kwako. Naam, je, nafasi, tukizungumzia nafasi za ajira hapa nchini, kila mwaka kuna vijana ambao wanahitimu, nikisema wanahitimu na graduate katika vyuo na hata katika taasisi mbalimbali za elimu. Jingi zaidi utakuwa unajuzwa katika taarifa zetu za saa 7 na saa 1 jioni. Tukiendelea kwako Bwana Evans, tumeshinda tukiona kwamba rais amekuwa akisisitiza sana swala la digitali, vijana kwamba wakumbatie utandawazi ama masuala ya mtandao na kidijitali sasa hivi. Je, unaweza sema kwamba vijana wamelikumbatia vilivyo swala hilo, na je wanaufahamu kuhusiana na mambo ya teknolojia? Kwa sababu kuna wakati alikuwa anasema swala la finya ni kufinya ama kubonyeza alafu pesa inatoka. Bonyeza upate dola. Naam, unazungumziaje hiyo hatua? Nakubaliana na wewe kasichana ya kwamba pale kwenye mitandao nafasi sipo. Na nikikumbuka miaka iliyopita, mimi mwenyewe nishai enda training ama mafunzo kuhusiana na hizo online jobs. Na vijana wengi kwa uhakika wameweza kujikita katika hiyo ulingo ya online jobs, kwa sababu inalipa na wanaweza kujimundu na kupata pesa ambayo wataweza kukidhi mahitaji yao. Na pia wengine hata wamekuja waka create opportunities ama wakaweza kutengeneza nafasi za kazi za vijana wengine. So vile ningesema na kulingana na venye nimeona ni kwamba hiyo ni sekta inavaa itiriwe umuhimu, na mafunzo ni muhimu sana. Kwa sababu ukienda pale kwa hizo nafasi za dijitali, za kazi za dijitali, unapata ya kwamba unaweza fanyia mtu akiwa nje kazi.
unaweza kuwa msaidizi wake, unaweza kuwa unampangia programs, mm-hmm. unaweza kuwa ni wewe basically una run diary yake, mm-hmm. na katika kufanya hiyo kazi utaweza kupata mshahara wa kujimudu. Mm-hmm. Kitu kingine pia ningesema kuhusu hiyo maneno ya online jobs pia ni vizuri serikali waweze kusisitiza na kufanya sensitization, mm-hmm. kwa sababu utapata kuna wale vijana wenzetu wenye hawana ile privilege, mm-hmm. ya kupata maybe internet, kupata gadget zenye zinaweza wawezesha kuweza kufanya hizo nafasi. So ni wajibu wa serikali wakishirikiana na mashirika mengi yenye amejitolea kutatua hili donda sugu la unemployment, mm-hmm. Kuweza kufanya kazi pamoja ili tuhakikishe ya kwamba vijana wengi wameweza kufanya hiyo kazi ya digitali. Mm-hmm. So nafasi sipo, vijana wengi wame embrace ama wameweza kuchukua hizo nafasi, mm-hmm. na wanafanya vyema sana. Mm-hmm. Naam, kuna swala la sheria za vijana za kuwalinda vijana. Je, sheria hizi zinatumika ipasavyo na je zinasaidia vipi kuhakikisha kwamba swala la ukosefu wa ajira linatokomezwa hapa nchini? Vile ningesema, tulisema hapo mwanzoni mimi pia ni mchanganyisho wa mambo ya sheria. Sheria, naam. Na nimeweza kuangalia zile sheria zenye zinagusa maneno ya vijana. Mm-hmm. Kwanza our supreme law ama sheria hii katiba ya mwaka wa 2010, mm-hmm. kipengele cha 55 imetaja maneno ya vijana na imetaja majukumu yale serikali inafaa kufanya ili kuhakikisha vijana wamefaidika na zile opportunities ziko. Mm-hmm. So hiyo ni sheria moja ambayo inavaa kutiliwa mkazo ili vijana waweze ili maneno ya vijana yaweze kushughulikiwa na serikali. Kuna sheria nyingine pia. What we call acha niongee kwa lugha ya kimombo kidogo. Ile tunaita PMF Act ambayo imeweka mkazo ya kwamba nafasi za vijana katika procurement opportunities za serikali, vijana wa mama, mm-hmm. na watu wasiojiweza wanavaa wapatiwe 30% opportunities, mm-hmm. katika huduma ya bidhaa za serikali, mm-hmm. na vile nimeangalia katika kuchambua hiyo sheria haija tekelezwa, mm-hmm. kwa kikamilifu. Kwa nini? Vile ningesema katika nchi yetu ya Kenya kuna kitu tunaita political goodwill. Mm-hmm. So unapata wale viongozi wenye tumeweka katika nyadhifa mbalimbali. Mm-hmm. Awanje chukua jukumu. They have not provided leadership. Mm-hmm. Kujulisha vijana ya kwamba kisheria kuna hizi nafasi zenye zimetengwa kisheria. Mm-hmm. Zenye wanavaa wajumuike, mm-hmm. na wajitokeze wasichukue ili waweze kubenefit. Mm-hmm. Na ninge challenge wabunge wetu. Nilikueleza ya kwamba nimefanya kazi mbunge nikiwa msaidizi katika ofisi ya seneta. Mm-hmm. Na hatuna upungufu wa sheria kwenye nchi yetu ya Kenya. Mm-hmm. Hilo jambo nimetanja kukosa ile political goodwill ndio tunahitaji. Kwa sababu wabunge wetu wameweza kuwa facilitated vizuri. Mm-hmm. Ili waweze kujihusisha na mambo ambayo yatasaidia vijana wetu na jamii kwa ujumla. Kwa hivyo jukumu letu ni kutekeleza, mm-hmm. ile sheria yenye ipo. Pia kuna sheria inaitwa procurement, mm-hmm. Public Procurement and Asset Disposal Act 2015. Ningeonelea ni vyema iweze kuangaliwa hili. Tukija pande ya procurement, wacha ikuwe digitalized. Mm-hmm. Wacha maneno yote ifanyike kwenye mtandao. Hili kukue na ile tunaita equal opportunities. Ili kukue na nafasi sawa kwa kila mtu. Mm-hmm. Na niko na uhakika tukifanya hivyo na tukiangalia hizo sheria vizuri, mm-hmm. vijana wetu wataweza kunufaika. Mm-hmm. Asante sana. Naam, kuna swala la vijana wanaambiwa kwamba wazidi kuwa wabunifu, wabuni biashara mbalimbali, na kuna wale wengine ambao wanatumia talanta zao kuweza kujipatia riziki pengine kwa kuunda vitu bidhaa mbalimbali. Inaweza kuwa bidhaa za sanaa, inaweza kuwa bidhaa kama vile nguo. Je, soko la ajira, makazi, nafasi kama zile likoje sasa hivi?
kwa wale ambao wanajibunia wenyewe na biashara zao. Je, soko lao liko vipi sasa hivi? Soko liko. Ile kitu ya maana ni tuweze kufanya hiyo sensitization. Kwa sababu kuna mashirika mengi ambayo yanashughulikia maneno ya biashara. Kama sasa ukitaka kuuza bidhaa zako nje ya nchi, kuna hizi shirika la Export Promotion Council, na kuna ile mikakati yenu wameweka ya kwamba zile bidhaa zenye umeweza kumbuni unaweza zimarket kwenye nchi za nje. Kwa hivyo ile jambo la maana ni vijana na wabunifu waweze kujitokeza na kwenda kwa hizo ofisi. These are public offices. So vijana wajitokeza waende kwa hizi kwa ofisi, na niko na uhakika kuna wale wataalamu wako pale wataweza kuwaelekeza kutoka hatua moja hadi nyingine mpaka wahakikishe wamepata wamepata maelezo na wameweza utilize hizo opportunities. Pia kuna kitu kingine ya maana sana yenye nafaa niseme ya kwamba katika ule mbunifu ni vizuri ukiweza kumbuni idea ama bidhaa fulani, kuna lile shirika la serikali ambalo linavaa kisheria linavaa kuhakikisha wamechunga hiyo innovation yako, inaitwa KIPI. Pia wako na wale wataalamu na kuna wale officers wenye wako dedicated kufanya hiyo kazi. So that is why hilo ndilo lile jambo naimiza, ni kwamba kukuwe na sensitization. Vijana wanjulishwe haya mashirika yako. Na wakati mwingi nimeweza kuhudhuria before tuende mimbi kwa Madaraka Day zenye zinafanyika kwenye kaunti zetu, kuna kuanga na wiki na kuna kuanga na a whole week ya exhibition ama yale maonyesho yenye vijana wana biashara na wabunifu wanapewa nafasi ili wakuje kuonyesha zile bidhaa wameweza kugundua na zile ideas zenye wako nazo. So hiyo inawapatianga nafasi ya kufanya marketing. Pia kuna hili shirika la Youth Enterprise Fund pia limepeana nafasi ya kufanya promotion ya youth ideas and innovations. So na niko na uhakika wakienda katika hizo ofisi na siko kila mahali wataweza kusaidiwa na waonyeshwe zile nafasi ziko. So kwa hivyo tupishe vijana tuamke tuende kwa hizo ofisi kwa sababu ni ofisi za serikali. Naam. Tuweze kusaidika. Wasichoke kubisha. Musichoke kubisha. Maanake wanasema nafasi hakuna. Tumebisha. Lakini pia kabla nikuje kwa hili swala la nafasi za ajira hasa katika sehemu mbalimbali, tuzungumzie katika magatuzi yetu. Unapata vijana wanalalamika kwamba mara nyingi unapoenda kutafuta nafasi zile unapata nafasi zipo, lakini kuna ule upendeleo wa kifamilia, upendeleo wa kirafiki. Je, hii inaharibu vipi katika ile swala zima la ukosefu wa ajira? Kasichana, nitakubaliana na wewe. Ugatuzi, utaniruhusu niongelee ugatuzi kidogo. Kwa sababu mimi kama mchanganuzi wa masuala ya kisheria, ugatuzi uko kwenye constitution ya 2010 chapter 11. Ukienda hapo utaona yale mambo ambayo ungatuzi ulikuwa unatamania kuyatekeleza. Na ni mengi. Na kama hiyo sheria inaweza tekelezwa kwa ukamilifu zaidi, vijana wanaweza pata nafasi kwa sababu nafasi zipo mingi venye tumezungumza hapo awali. So lakini kuna matatizo kama venye umeelezea, ile ya mapendeleo unapata viongozi wakiingia pale wanataka kuangalia watu wao. Awapatii vijana nafasi sawa. Na vijana niko na uhakika wakipatiwa nafasi sawa kwa sababu wameenda training. Wengi wametrainiwa, wamepata hiyo ujuzi. Hiyo nafasi inakuwa ni nandra kupata kwa sababu ya some of those challenges ama zile matatizo zenye ziko kwa kaunti zetu na kwa mashirika yetu. So vile mimi ningehimiza kama venye vijana wanasema, wacha kukuwe na usawa. Wacha kukuwe na merit. Mtu akuwe anapewa kazi kulingana na ile kiwango amehitimu. Na niko na uhakika mambo yakifanyika hivyo vijana watapata zile nafasi. Sio nakubaliana na wewe. Changamoto sipo. Lakini hata kama changamoto siko, tutaongea maneno ya success tukipigana na hizi changamoto zote. Naam. Tukiwa tunamalizia, je, kuna ushirikiano kati ya sekta binafsi
na serikali yetu katika undaji ama ubunifu wa nafasi za ajira kwa vijana? Utakubaliana na mimi ya kwamba kuna udhabiti ulifanywa na World Bank miaka mingi iliyopita ikaonyesha kwamba kwa watu 10 wenye hawana kazi, vijana 7 ama 7 ni vijana. So na katika hiyo mjadala serikali imeweza kukua na collaboration ama partnerships. Kuna ile shirika linaitwa KEPSA na serikali wameweza kuungana na serikali wakaleta ule mjadala wa ama wakaleta hii a project inaitwa Kenya Youth Empowerment Program. Kwa sababu katika mitaa kule vijijini utapata kuna vijana wako na ujuzi. Hata tumeona kwa runinga zetu mtu anaweza kuja a innovate chombo fulani, lakini kwa sababu anja timiza ile mikakati ya kisheria unapata aezi endelea. Hiyo program ya Kenya Youth Empowerment Program imekuja kusaidia vijana kama hao. Hawajaenda formal training lakini wako na ule ujuzi. So hizo programs ziko na ni vijana wajitokeze ili waweze kusaidika. Naam, tukiwa tunamalizia, unaambiaje vijana, kwa sababu kitu ambacho kiliwapatia msukumo zaidi wao kwenda kujitokeza kwenye barabara ni kwamba walisema baadhi ya viongozi wao wamewafeli, kwamba uchumi umezidi kuyumba, maisha yamezidi kuwa magumu kwao, na kwamba wakalalamika kwamba ukosefu wa ajira ndio pia iliwatia moyo zaidi kuweza kujitokeza na kuweza kupinga. Je, tunaposonga mbele ni wapi ambapo vijana wanafaa kurekebisha kuhakikisha kwamba hili swala linatatuliwa katika upande wa wale viongozi wanaowachagua na hata wao wenyewe katika kujitokeza katika kwenda kupiga kura, kwa sababu hapo kwenda kupiga kura vijana wengi ndio wamekuwa wakijibana napo. Unawashauri vipi? Ndio nakubaliana na wewe. Vijana wengi wamelalamikia hili swala la kutokuwa na ajira, na pia huyo msukumo ndio ulifanya uone wengi wamejitokeza kusema ya kwamba wanapigania kukue na uongozi bora. So vile mimi ningehimiza vijana, tunavaa tujitokeze wakati umefika. Kitambo kidogo tulikuwa tunaambiwa vijana ndio viongozi wa kesho. Kulingana na venye mahali tumefika sasa, vijana tunavaa tujitokeze. Pia tujitokeze kwa nafasi za uongozi. Ni vizuri tukue hapa ili mahali decisions, mahali policies inaenda kutengenezewa. Ni vizuri tukue kwa hizo meza. Na tutaweza anje kuwa kwa hizo meza ya decision making. Ni tukijitokeza katika swala la uongozi. Na pia ningehimiza vijana, wengine wetu tunataka kujitokeza tukue katika nafasi za uongozi. Ni vizuri tusiangalie mtu ile pesa ako nayo. Wacha tuangalie ile mawazo yenye ako nayo. Ile vision yenye ako nayo. Kwa sababu ukiweka kijana kwenye uongozi ataweza kumentor na kusaidia vijana wengine. Kweli. Na hiyo ni challenge yenye napea kwa wale viongozi wetu tuko nao, ikuwe ni mbunge, ikuwe ni counties, ikuwe ni mashirika yote ya kiserikali. Wacha tukue mentors, tuweze kuongoza vijana wenye tumeacha nyuma. Ndio. Na tukisonga mbele tukimalizia kabisa, unashauri vipi pengine viongozi wetu wa serikalini sasa hivi ili tusiweze kushuhudia tena maandamano ambayo tuliweza kushuhudia wiki kadhaa zilizopita? Vile ningeshauri vijana, public participation. Viongozi wetu kisheria wako na ile tunaita delegated power. So wanaongoza on behalf ya wananchi. So ni vizuri wakue wanaengage wananchi. Wanafanya ile inaitwa public participation kwa lugha ya kimombo. Uweze kusikiza mwananchi anasema namna gani. Kwa sababu ile kitu mimi naamini ni kwamba kila mtu ako na idea ama ako na jambo ambalo linaweza kuchangia kwenye kukuza uchumi wa kitaifa. Na kwa vijana wa kaunti ya Embu, nawaambiaje, je, uko na mipango gani kwa niaba ya, kwa sababu wewe ni mfanyabiashara ambaye umekuwa katika sekta ya biashara kwa miaka na mikaka, bila shaka una miradi mizuri na mipango mizuri kwa watu na vijana wa Embu, unaopangia nini? Asante sana kasichana. Vile ningeambia vijana wa Embu na jamii ya Embu kwa jumla, mimi niko hapa nitajitokeza niweze kupigania kiti ya senator Embu County 2027. Na nikipatiwa hiyo nafasi, kwa sababu sheria iko, mikakati iko, hatutafanya ile jambo inaitwa kulivent. Hakuna jambo mpya tutaleta, ila iko ni kutekeleza ile mikakati na mipango ambayo imewekwa. Training kwa vijana waweze kujua zile nafasi ziko,
nafasi zote senye serikali imepeana kuhakikisha vijana wamejua hizo nafasi ziko. Wale wenye wanataka kuingia kwa biashara pia kuna hizo, kuna kitu inaitwa networking. Tuweze kuhakikisha kuna hiyo networking ili vijana waweze kuwa empowered. Mm-hmm. Sawa sawa. Shukrani sana bwana Evans Ndaro kwa muda wako. Asante, tutakutakia kila laheri. Asante sana, nimeshukuru. Asante. Naam. Asante pia wewe mtazamaji kwa kutenga muda wako kuungana nami kwenye mazungumzo yetu ya Tamrini. Kasichana Masha ndio jina langu. Anu Wangeshi amekuwa mwenzangu wa lugha ishara. Irene Muchuma anamwona tayari ashafika hapa. Acha nimpatie jamvi na yeye akupeleke hadi mida ya 8 pale. Kwaheri kwa sasa. Uwe na mchana mwema.